Wajoe, kuna chai huku, naenda job sahi ya subuhi. Wajoe, ama utai kunipea chai, suseme mara moja. Baba Joe, hizi ni nini? Sikuizi umeanza biashara za ugaidi na kuuza dawa za kulevya. Na siku usheni wananga kwa handbag yako. Eh? Lakini wewe na kierere, kierere, unene unafungua bag yangu kuangalia ni nini ziko huko. Sijuzi juzi tu ulikuwa na complain. Sijio, sijakula, sijio, jowe mefukuza shule. Sasa hii nimepata job na wasustain, unaanza kusema pesa za ugaidi. Kwa nini shida yenu wanawake inakuanga wapi? Mtoto wangu, hata nalewa na pesa za ugaidi. Ha? Heli nirudi nyumbani kwa wazazi wangu. Never ever drugs. Never. Mama Joy, uliniambia nitafute connection kawa na mwengine. Sindio? This. This is my connection. Na ukitaka urudi kwa wako. Kwa sapa Reggie utakuwa sapa. Imna lola sapa ni blueprint ya tomorrow. Kuna kini mbeks asapa kuna oji chakli adhani utakusapisha rata za kwake. Alafu mi nafanya ulisema wendi wa backup plan utakuwa sapa utakuwa hapi hapa. Alafu changli kana uri baya kwako. Afu na oji wako reloaded ama ni masilaha tu. Kwani watch the movie? Ah, watch wako reloaded. Wewe unajipanga. Hiyo plan iko B ama ni aje? Iko B. Eh, rada sasa. Gloria nimechikio mama yako kali. Kwanza venye umeandika hizo mashairi bila umeipanga mpaka nimeadmire. Kiongo wewe. My lover, mind controller. In the body like you feed the solar. Empty me pocket, give you me dollar. Lift up banana, you pass on the roller. I go sing you like Ivy. Hala, Mama Joy, pole. Sikia ukiita mwenye mimi imenishika. Oh, alafu your mom alienda wapi? Mama alienda soko asubuhi. Wa, ni sawa. Alafu akikuja umwambie chamani leo jioni. I make sure amekuja. Habari zenu? Kwa sana denu. Ivy. Yes. Alafu mama akikuja mwambie akamna ile fine ya chama. Sawa.
Alafu niko na good news. Good news? Yeah, from the MCA. Wa, MCA, hapo kuna mazuri. Saindia.